Neti Eventi kutokea Kenya. Tumaini Afrika. Wapendwa wa Mungu, Septemba 2 mpaka 6, 16, kuna tukio kubwa sana linakuja lenye baraka. Mtumishi mwenzangu mchungaji Mark Finley atakuwa kutokea Nairobi akirusha mahubiri ya mwaka. Ninafahamu alivyojiandaa. Ninafahamu atakavyotumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu. Na kualika ujiandae kuhudhuria, lakini hasa naomba ni kualike hasa kumkaribisha jirani yako, rafiki yako, ndugu yako. Asikose mibaraka hii. Kuna mambo makubwa yatakayotokea. Kwa hivyo ninakualika kuomba sana, lakini kujiandaa. Nafanyeni yote Roho Mtakatifu atakayokuagiza kuhakikisha tukio hili ni la mwaka kwa kweli. Mungu awabariki. Kila mtu ni mwendo wa kujihusisha. Hakuna kutulia. Hakuna uu.